Uhuru Kenyatta, baba yake ni Moi, his political father. Na Moi kwa wisdom yake yote, 2002, wazee walienda kutoka Mugotio, wakaenda kuona Moi. Wakamuuliza Moi, ni kwa nini umeamua Uhuru Kenyatta? Moi akamwambia, mlikuwa mnataka niamue nani? Wazee wakamwambia, simusee, sikuna hata hii Mudavadi, na hii Mudavadi ni vijana rafiki yako na ni vice president, ungepee. Moi akamwa, hiyo wazee, Moi akaambia wazee kutoka Mugotio ambaye ni marafiki yangu. Akawaambia, kijana Mudavadi ni mwaga ya mwisho. Ninja yuwezi ongozwa na mwaga. Ikifanywa maandamano hapa Nairobi, atapanda ndege na kuja ngenda kwake Sabatia, kumba anakimbia ameshuka yote kwa Uganda. Ni mwaga ya mwisho yuwezi ongozwa na mwaga. Sasa akamwambia sasa mzee, na Kalonzo, sikuna Kalonzo mzee, hii mtu hapa wakili umempatia kazi, sumpatia kwa kiongozi wa taifa kuliko hii Uhuru tutakuwa. Moi akamwambia, ninja yuwezi ongozwa na mtu. Inaitwa ile mtu ya kujipapasa papasa na kujiangalia kwa kio. Ingekuwa leo tungeita sneaking. Moi akasema ile mtu ya kukaba kwa kujipondoa pondoa kwa kio na kujiangalia kwa kio 5 hours haisiongoza taifa ya mtu. Sasa akamwambia sasa mzee na Raila, si hata hii kijana Jaramogi amekuja amedefect tano. Sumpatie. Moi akasema mtu inja hiyo siongozwa na mtu mwenye anaweza uza watu kwa barabara. Unaenda na kijana wa Jaramogi hivi, unakuta amekukendukia na nyuma ametokea nyuma amekuuza. Sasa anamwambia nyayo salala. Na hii Saitoti umekuwa ukifanya kazi na yeye mzee sumpatie. Moi akamwambia Saitoti ni kama popo. The late Mary Stone rest in his soul in eternal peace. Ni kama popo. Si ndele, si mnyama. Ukitupa kwa Kikuyu, si Mkikuyu. Ukitupa kwa Maasai, si Maasai. Huyu atakwama. Wazee wakamuuliza, sasa mzee tufanyaje? Na Biwott akamwambia, Biwott jina imeharibika, haiwezi pita hapa na Nguru. Haiwezi pewa kura kupita hapa. Ameharibiwa jina kwa taifa. Akasema sawa. So, mzee akasema, nimesettle kwa Uhuru juu kati ya wote. Mwenye naona ni kiongozi ni huyu Uhuru Kenyatta. Mwenye angekuwa kiongozi katawa, niko naye Bodana the late. Lakini Moi akamwambia waborana hawezi jaa kikombe. So, kwa hiyo watu wote, Uhuru Kenyatta nimeona ndio kiongozi ya taifa. So, I want to ask Uhuru Kenyatta, if Moi analyze Raila, Kibaki, analyze Raila, Mudavadi, and Kalonzo, and in them, he never saw a leader, who are you Uhuru to see a leader in these people that Moi didn't see in 2002? If Moi is true, your political father, he had an option of picking Raila in 2002 instead of you. If Moi could have seen leadership in Kalonzo, he could have picked Kalonzo in 2002 and not you. He could have picked Mudavadi and not you. Why did he pick you over all the three? Because he saw a leader, he knew that the three are not. So we want to tell you, sasa umerudisha wale watu nyayo hakuona kama ni viongozi, huo muona ni viongozi. Utakuwa your excellence.